daktari endelea kupanga hospitali yako kwa sababu ya muda. Songa nyuma because of time, songa nyuma. Wapi yule mwenye alivamiwa? Ako wapi? Yes, kuja, kuja, kuja nyambane. Fanya raka. Enda huko, alafu kuwani. Kuwani tafuta Biblia, kuwani na Mulawi. Fanya raka. Kuwani. Kuwani tafuta Biblia na Mulawi. Watu wa Mungu kabisa. Alafu na Msamaria mwema na kuja na punda wako. Punda, kuja na punda wako ambaye ulikuwa na tembea. Huyu Msamaria hakuwa najua mambo ya Mungu kabisa. Lakini tutaona wakuani, ona vile wame wako serious. Weti ingeta kabisa ni Biblia. Sasa, kwa sababu ya muda, wapi different mics, mics? Wireless mics, tafadhali. Tutapatia huyu mwenye alikuwa natoka muji wa Jerusalemu akielekea muji wa Yeriko. Alafu, magaidi wako wapi? Alafu, hata maikine. Hii tutapatia mula, wapi mkuwani, kuwani yako wapi? Kuwani, kuwani? Kuwani? Alafu, wapi Mulawi? Because of time, watoto tusonga juu, nini watu wazuri? Watoto wangu, songa. Watoto wangu, we, songa, songa nyuma, nini watoto wazuri? Sasa, kwa sababu ya muda, tutapatiwa summary. Yule msichana wangu, ukaa hapo, utapeana summary, hii play very fast. Okay, wacha tuone mtu mmoja, akitoka muji wa Jerusalemu, akielekea muji wa Yeriko, vila anakuja. Alafu, magaidi lazima mwakea mahali fulani ya muonekani. Okay, mnesanza. Tunaona sasa. Mungu si binadamu, ana uongo. Mungu si binadamu, ana Ona wamemvamia. Ah, musi. Wamemvamia, wamemnyang'anya mpaka viatu. Mwache tu hapa. Sasa. Huyu naye amenyang'anywa kila kitu. Nusu ya ako hali maututi. Okay, wacha tuone kuna pastor mmoja anaenda kanisa mkuani. Ana netingeta kabisa ni kabisa tingeta kabisa. Anamuomba msaidie. Amepita kanda, amemwangalia, amesema amechelewa kanisa. Saidie. Nimechelewa. Amesema amechelewa kanisa. Ah, wacha tuone Mulawi ambaye anakuja. Saidie. Hapana. Haa, wamejelewa, wamesema, panoja tuone Msamaria mwema, yeye alikuwa na punda. Alikuwa na kuja na punda. Hii ni kufanya play, tafadhali usiite mtoto wako tunajua ni punda, akioko nyumbani. Sasa yeye amefika, amepata mtu ameumia, Msamaria. Msaidie. Nini ilikufikia? Chapa na majambazi. Wala na Msamaria anaendelea kumshughulikia. Amemweka katika punda wake. Yeye ameamua kutotembea bali ameweka mgonjwa kwa punda. Ana vile mgonjwa anachukuliwa hospitali na etigere. Wakielekea hospitali.
Sasa hospitali kuna Manasses wamemtoa haraka haraka wamshughulikie. Huyu Msamaria amemsaidia. Daktari mgonjwa amefika. Sawa. Sasa naona vile mu daktari mfuken. Mwishowe tuna daktari akimshughulikia akimponya, na pesa zote zinalipwa na Msamaria ambaye hakuwa kabisa anajua mambo ya Ukristo. Kwa sababu ya muda, leta sababu one mtoto mmoja patie Samaria, alafu from there tumalize. Wapi le mtoto wangu? Gonjwa amepona. My name is Natalia. I'm going to present a story. The title is The Parable of the Good Samaritan. And the scripture comes from the book of Luke chapter 10 verse 25 to 37. The story goes like this. There was once a man who was going down from Jerusalem to Jericho. On the way going, the robbers attacked him, stripped him, and beat him up, and left the man half dead. It so happened that a priest was passing by a road, and he found the man who was left half dead, and then he passed by the road. The Levite came and passed by the road. So when the Good Samaritan came, he poured oil to him and wine. He bandaged him, and then he put the man on his own animal, and then he took him to the innkeeper. On the next day, he came to the innkeeper and told him, go and care for that man. And then on the next day, the Good Samaritan took out the silver coins and gave the innkeeper. And then when the man went at home, that innkeeper took care of that man. Say amen. Amen. Asante sana. Kwa sababu ya muda, tunakaribisha kwaya iweze kuimba wimbo katika njia ndogo kwenda Yeriko, alafu tumalize tuombe. Samaria nakacha akamona akapita kando mlawe na yakacha akamona. Asante sana. Mnaambiaje umundi? Shine shine. Musi pray. Okay, kwa sababu ya muda na tumechelewa, tuombe watoto. Baba Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kila jambo. Asante kwa mapenzi yako. Watoto ni wako. Tunajua una mpango mema baba, wazaidie, wabariki. Bariki wazazi wao na wanawachunga baba. Haya makambi tunasema Mungu wetu, ni baraka yako tele ikae kwa wazazi na kila mmoja wetu ambaye amekuja hapa. Tumeomba haya machache kupitia na Yesu ambaye ni mbezi wetu. Amen. Asante watoto wetu. Weka wimbo. Itukosali kwesti kwa ni hapa angaiba watoke. Na ile pandi wakaomba muombe kwa sababu ilikuwa katika makambi yao. Weka wimbo bwana. Iyo ilikuwa ni ombi ya watoto. Waimbiwe uo wimbo. Suya
Two times.